さあ、なんかなんだよ。自然だっか。はい。Hey, sijui kama zinachukuaga phone. Tukaribia hivi pana. Unaona mangi? Yeah. Make sure you see me. Unaona nanga. Inakubeba hata acha kuuma. Baba ikubeba. Ha? Itakuweka pa mgongo. Wewe uko na kitu ya kula. Unataka ya mfuko sana. Ah. Hii nauma. Unajua anachukuanga simu huyo. Hata maji. Nakujanga na speed iko juu na nakuchapa makofi. Ukicheza naye anakujanga kwa mwili. Huyo sicheza naye. Inakujanga mbio. Asukianga ishafika. Uzi wa kucheza naye. Lakini ukiona amefunguliwa. Wala usi kufunguliwa ameruka tu. Akiona kuna maji anaikujia haraka haraka. Yunua zinaruka kwa miti zinajirusha zinaingia. Zingine zinayoga. Usiendange na mbio kana kwamba unaenda vita. Ukienda hapo zitakuja na zitakuchapa. Hala, hii imerudi kwa msitu. Kwa hivyo hizi ni za msitu ziza huko. Hey. Eh? Eh. Ngine ni mo. Eh, eh, acrobatic. Eh? Inajua stima, unaona? Stima iko. Eh, hapo usishike, usifike hapo. Una stima. Unaona hizo zile zimefungiwa. Oh, afisa ndiye anazitorosha. Hizi ni moto hizi. Nani anazitorosha? Papi. Leza kitu. Hapo ndaka karibu eh. Leza kitu. Wei, wei. Ah, takata. Atakuja na ujasiri. Anaweza kukusaidia. Eh, ujasiri anaweza kuja kwa sababu. I'm from Paris, now we are there. I think you guys. So guys, you can see. If you're following me with my YouTube channel, you can see how things are. We are in Nairobi. Wow. Yeah. Inasotereria ama inapima pima ndio ijue. Nakujanga mbio. Tamuweka kofi. Tamuweka kofi mbaya sana. Hata huyu anda hapo tena.
Hah? Rajapo? Acha acha ogi chokoza itakuchapa. Aya. Takula. Ha? Bwana na kama simba angekuwa anazashika hiyo mkia. Kisha. Hawezi ruka lakini chita inaza mwokota hapo. Ana mpaka mwao inataka hiyo nini? Wakibakisha mafufa inachukua. To fight. Haka ndogo nikachokozi kanajua huyu hawezi nini. Nikachokozi. Kanajua waka nataka hiyo mahindi. Anampatia? Anamwambia njichukulie kwenda. Nataka mimi naweza toka hapo kaka. Sindio anachukua. Niende hapo niona. Anajaribu anamwambia chukua, anajua iwezi ingia hapo. Ona ndio hiyo karatasi. Karot, anampelekea. Naona, yule anaogopa. Unaona anaenda kumchokoza huko juu. Unajua anachukuanga simu huyo. Hata maji. Nakujanga na speed iko juu na nakuchapa makofi. Ukicheza naye anakujanga kwa mwili. Huyo sicheze naye. Inakujanga mbio. Asukianga ishafika.
Uzi wa kucheza naye. Lakini ukiona amefunguliwa. Wadhazi kufunguliwa ameruka tu. Akiona kuna maji na ikujara haraka. Yunua zinaruka kwa miti na zirusha zinaingia. Usiendange na mbio kana kwamba unaenda vita. Kienda hapo zitakuja na zitakuchapa. Hala, hii merudi kwa msitu. Kwa hivyo hizi ni za msitu ziza huko. Eh? Eh. Ngine ni mo. Acrobatic. Inajua stima, unaona? Stima iko. Hapo usishike, usifike hapo. Una stima. Unaona hizo zile zimefungiwa. Oh, afisa ndio anazitorosha. Hizi ni moto hizi. Nani anazitorosha?